Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini nipende kuwashukuru wa Tanzania kwa nafasi waliotupa. Tuseme kwa siku ya tarehe 28 mwaka 2018, mwezi wa 12, ina mark history ya stand-up comedy Tanzania, kwamba mimi nasema basi kuwa ombaomba. Namaanisha basi kuwa ombaomba kwa mchekeshaji wa Kitanzania. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiomba kwenda kwenye stage kubwa, platform makubwa nje ya nchi ya Tanzania. Tumekuwa ombaomba hadi kwa kuwaleta wachekeshaji wakubwa ndani, ndipo tufanye show kubwa ya stand-up comedy. Lakini sasa kwa muda huu ya tarehe 28, tunasema mwisho kuwa ombaomba. Yani namaanisha platform yetu, jukwaa letu la uchekeshaji sasa limefikia hatua sasa linafanya show kubwa, ambayo nadhani kwa mara ya kwanza show ya Watanzania na show ya wachekeshaji wa nyumbani. Kwamba labda niwape story fupi tu ya stand up comedy ambayo inaitwa Cheka Tu. Kama mnavyoona hapa, tulianza mwaka jana, mwaka 2017 mwezi wa 9, tulianza likiwa ni jukwaa dogo sana la watu 10 mpaka watu 20, na wachekeshaji walikuwa ni wachekeshaji wachache. Tukafanya kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi huu hapa kwa ukuaji wa Watanzania wenyewe, imani ya kwamba Tanzania ndio inaofanya jukwaa la Cheka Tu likawepo. Sasa kwa ukuaji huu wa kutoka watu 20 mpaka watu 1500 kila mwezi, hii sio show, ninaomba nirudie tena, hii sio event ya siku moja. Hii hapa ni historia ya stand up comedy ambayo ipo na itaendelea kuwepo vizazi hadi vizazi. Na maanisha ili ni jukwaa endelevu. Jukwaa limeanzishwa mwaka jana, mwaka 2017, lakini hatuongelei mwisho wa jukwaa, kwa sababu kila comedian ambaye ni comedian Tanzania atapata kushiriki katika jukwaa hili. Jukwaa huru, jukwaa la wazi ambalo litamhusisha yoyote mwenye kipaji cha uchekeshaji. Niseme kwamba kwa siku ya tarehe 28 hatutaki kuvunja rekodi, kwa sababu hakuna rekodi ambayo imeshawahi kuwekwa kwa miaka mingi Tanzania. Rekodi ya uchekeshaji wima haipo. Kwa hiyo hatupo kwa ajili ya kuvunja rekodi. Tupo kwa ajili ya kufanya jukwaa la Tanzania liwepo na liendelee kuwepo, ili wachekeshaji wa Tanzania waweze kupata jukwaa la kuchekesha kubwa, ambalo sasa ni wakati wa watu wa nje kuja kuomba kuchekesha nyumbani. Sasa ni wakati wa wao kusema tunahitaji na sisi kuja huko ili tuweze kutengeneza majina. Sio sisi kwenda kuomba ili tuweze kutengeneza majina. This is enough and we are going to do it once and for all. Yeah. Yani hii ambayo itafanyika sasa hivi ndio itakuwa opener ya stand up comedy kuwa na msimamo, kuwa na mwelekeo mzuri, kuwa na mtazamo mwingine tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Sio tangu uhuru, tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Tunamaanisha tangu vizazi na hadi vizazi vijavyo. Stand up comedy kwa Tanzania tarehe 28 inaenda kuwa na picha ya tofauti. Kwa cha msingi niseme hivi, naomba Watanzania, kama mlivyokuwa na moyo wa kusupport vya nyumbani, kama mlivyokuwa na moyo wa kupenda vya nyumbani, Mheshimiwa Rais anasema hivi, wasiwaogopeshe, tunaweza. Na mimi nakwoti hiyo kauli kwa kusema hivi, kwa muda mrefu imeonekana stand up comedy Tanzania haiwezekani, ila wasiwaogopeshe, tunaweza. Mtanzania yoyote mwenye imani kwamba ni Mtanzania kweli asiogope, stand up comedy Tanzania inawezekana. Na kwa kupitia Cheka Tu tunauthibitishia umati wa Watanzania kwamba inawezekana. Na kuanzia kesho tarehe 28, yawezekana ulikuwa hujawahi kujua Cheka Tu ikoje na system zake zikoje, lakini kesho utaweza kupata kujua Tanzania kwa nini tunasema jukwaa la uchekeshaji lipo na imewezekana. Labda niweze kukaribisha maswali kutoka kwa waandishi. Na kama hamna maswali pia tunaweza tukasema tu tunamshukuru Mungu kwamba mmetuelewa mpaka hamna maswali. Mmekuwa tu ukisema kesho inawezekana, kesho inachukua pia.
event iko sehemu gani, muda gani, kama watu wanatakiwa kununua cards, pia cards zinapatikana wapi. Well, show ya stand-up comedy ambayo inafanyika kesho ya Cheka Tu inafanyika Mlimani City Conference Center au Conference Hall, ambayo ipo hapo Mlimani City hapo hapo kwenye shopping mall. Inafanyika kwa kiingilio cha kawaida sana. Mimi nadhani kwa mara ya kwanza Mtanzania anaingia Mlimani City kuenjoy vizuri kwa bei rahisi kuliko event yoyote iliyowahi kufanyika Mlimani City. Kwa kiingilio cha kawaida sana kwa bei ya shilingi 10,000 unaweza kuingia na kushuhudia show. Lakini pia kwa kiingilio cha VIP ambacho ni 30,000. Kwa watu wengine wanauliza kwa nini tumeweka VIP bei ndogo. Mimi namaanisha hivi, Watanzania wengi ni VIP na asilimia kubwa ya Watanzania wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kwa kesho kiingilio kitakuwa ni shilingi 30,000 kwa VIP. Normal ni shilingi 10,000 kwa Mtanzania wa kawaida sana, bei ya daladala hiyo kupanda. Sio jamani? Lakini kuna wale VIP, yani very very important person, anaweza kulipa 2,500 kwa kochi la watu watatu. Jamani, hiyo VIP mtu amelipa sije 70,000 hiyo VIP kwenye kochi, unakaa unacheka ukiwa kwenye kochi. Kwa bei ndogo sana. Kwa kochi la watu watatu unaweza kulipata kwa 2,500. Lakini insistize, shilingi 10,000 unaweza kushuhudia hiyo show. Shilingi 10,000 unaweza kushuhudia wachekeshaji wa Kitanzania wakifanya makubwa. Shilingi 30,000 kukaa comfortable zaidi unaweza ukapata kuona hii show. Inafanyika kwa wachekeshaji wa ndani. Tiketi zinapatikana mara hapa ambapo unapataje sasa hivi. Zinapatikana Sinza Afrika sana McJuice. Zinapatikana Happy Burger Victoria, kuna petrol station pale inaitwa Oilcom. Zinapatikana J Ray Juice ambao ni opposite tu hapa nyuma. J Ray Juice ukivuka tu hapo upande wa pili kuna sehemu inauzwa juice inaitwa J Ray Juice. Unapata tiketi zako hapo za aina zote, VIP, VVIP na normal tickets ambazo ni za 10,000. Lakini pia tiketi zinapatikana mlangoni. Kuna Watanzania ambao wanaweza wakasita wakasema labda tujaweza kupata tiketi mapema, labda tutakosa show. Ndio, yawezekana ukakosa ukichelewa kwa sababu Watanzania ni wana hamu sana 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 ya kushuhudia hili tukio. Kwa hiyo jitahidi sana kesho mapema. Show inapoanza saa 12:30 milango inakuwa wazi, saa 1 kamili muda wa kizungu show yetu inaanza. Kwa hiyo tiketi zinakuwa mlangoni, zinapatikana kwa shilingi ile ile, hamna bei itakayoongezwa. Tiketi zinapatikana kwa bei ile ile, shilingi 10,000, shilingi 30,000 na 2,500. 10,000 ni hii hapa kwa Watanzania ambao hamjui 10,000. Sasa hii ukiweka mara tatu ni shilingi 30,000, unapata VIP. Ukiweka mara 25 unapata coach. Unacheka ukiwa kwenye coach. Yaani kwa mfano. Teni msilo na wiki. Kwa hiyo kesho tutakuwa na uchekeshaji, ndio jukwaa la uchekeshaji, lakini tutakuwa na live band. Kuna bendi ambayo inaitwa Wana. Labda Watanzania wanaweza wakajiuliza Wana ni nini? Jamani, hii ndio bendi ambayo ukisikiliza inapiga muziki, wewe mwenyewe ndani unajisikia kuwa na shukrani tu. Yaani unashukuru kwa nini unaishi. Nashukuru Mungu kwa nini naishi. Kwa hiyo unajikuta tu una enjoy. Kwa hiyo kutakuwa kuna muziki, live band, lakini pia kutakuwa kuna comedy ambayo ndio main thing, lakini pia kutakuwa kuna vyakula, kuna vinywaji, kuna kila kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya kuwa entertained. Swali lingine. Karibu. Okay, naitwa Lati kutoka Bongo Stars Exclusive. Wewe ndio umekuwa kama main, unaongea kuliko watu wote. Apart from you, question kuna form. Wachekeshaji wengine wakina nani ambao wataweza kutoa burudani? Okay. Hiyo moja. Mbili. Kipindi cha nyuma tulishuhudia wewe na Ibi Sultani pia wamefanya kazi pamoja. Sorry for that, nasikia ndio sisi. Haina shida. Haina shida. Lazima niulize. Kulikuwa kuna kipindi wewe na Ibi Sultani mlikuwa mnasimama jukwaa moja. What happened? Tumeshuhudia Ibi Sultani akifanya event yake wiki chache zilizopita. Na wewe hapo unakuja. Asante kwa swali zuri. Labda niwe very brief. Mimi na Idris Mtamba tunafanya kazi. Na Idris, niweke specific. Idris alifanya event. Kama ukiangalia, Idris alifanya event mara moja kwa mwaka. Hii sio event. Hii sio show ya siku moja. Hii ni platform, ni jukwaa la wachekeshaji Tanzania ambalo limeanza tangu mwaka jana na linafanyika kila mwezi mpaka hivi inapofika tarehe 28 tunafunga mwaka ndani ya Mlimani City. Kwa mimi na Idris bado tunafanya kazi. Hata ukiangalia event ya Idris ambayo ilikuwa ni show ya tarehe 1 Desemba, tulikuwa wote na wachekeshaji hao unaoona hapa ndio waliochekesha kwenye jukwaa hilo la Idris.
Swali la kwanza ambalo ni wachekeshaji gani watahusika, nianze kwa kusema hivi. Watanzania wengi yawezekana kuna wachekeshaji wa stand up comedy amuwafahamu. Lakini kuna wengine mnawafahamu lakini hamwajui ukali wao kwenye stand up comedy. La kwanza ni hili. Kuna jamaa hapa anaitwa Max the Great. Huyu mtu ukimkuta stejini utaomba kulia. Kuna mwamba hapa anaitwa Deogratias. Mwalimu. Mwamba. Huyu ni mchekeshaji, atakuwepo. Sasa yawezekana isimvutie mtu kwa sababu hawafahamu. Lakini ni kuhakikishie utacheka tu. Yaani utacheka tu. Naendelea. Kuna MC Kisoli atakuwepo. Huyu ni Nyamtengera. Baba. Huyu ni mchekeshaji mkubwa sana. Kuna MC Lukinga. Siendelee kutaja kwa sababu unamwangalia tu mwenyewe ni mbavu. Usipocheka anaweza kukugia vitasa ukacheka vile vile. Eh. Joel Master ametokea Mwanza. Alikuwa na media tour Mwanza. Amekuja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Joel Master, Boss Martha ambaye una swali lake pia. Boss Martha atakujibu kwa hekima tu kwa sababu swali lako kidogo linamlenga yeye. Tuna kiumbe hai. Na wachekeshaji wengi wote akiwemo Legend. Jaymon. Legend. Jaymon, lakini Beneficial. Mr. Beneficial. Mzee wa Aikatox. Sasa sisi tuseme hivi, sisi ni wachekeshaji ambao wenda tukawa hatuna majina hayo kwa Watanzania. Lakini tumedhamiria kufanya hiki kitu kutoka moyoni, kutoka akilini na kutoka kwenu pia. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya stand up comedy iweze kupata thamani na maana Tanzania. Period. Hatuko kwa ajili ya you know stories zingine. Tupo kwa ajili ya kuchekesha tu. Na ndio maana tunaitwa cheka tu. Not the main thing. That is the main thing.